Nataka sasa tuombe. Si maombi ni mzuri mbele ya Mungu. Kuna mwenye alikataa maombi kama Ruto. Ruto ndiye anakataanga maombi. Baba, katika jina la Yesu Kristo, tunakushukuru jioni ya leo. Umekuwa mwaminifu tangu asubuhi. Na tumeona neema yako, tumeona kibali. Tumeona mafuta ukitiririsha kwa vichwa zetu. Na tumeona upendo wako wa ajabu. Bwana, sio jambo la kawaida tufike jioni ya leo, bali tu ni kwa neema yako. Kiko kwa sababu ya neema yako, mwana wa Mungu, na ndiposa tunakupenda. Bwana, katika nchi yetu ya Kenya kuna wale viongozi ambao wameshadeclare tarehe 9 au ndio wanaongoza nchi yetu. Na kuna wale wa kina Herode ambao wameshadeclare hata mvua inyeshe, hata jua iwake, hata nini ifanyike, Herode hawezi ongoza hii Kenya. Na Herode mwenye tuko na hii kwa hii Kenya mkubwa, ambaye amevaa magwanda, ambaye amevaa ngozi ya kondoo, na ndani ni umbwa mwitu, ni William Samoei Ruto. Ameipa mpaka unga imeingia 300. Bwana, tunateseka. Hatuwezi kuwa tunakaa inji ya Misri. Bwana, tuko inji ya Kanani. Na maombi yetu, mwana wa Mungu, tunaelekeza kwa Mheshimiwa Raila Amolo Odinga. Bwana, William Ruto ametunyanyasa. Na ukai mahali kuna unyanyasaji. Bwana, unakaa mahali kuna amani. Mafuta tumemwagia Ruto, imekataa kutoka. Imekataa, mwana wa Mungu. Lakini Raila Amolo Odinga, hata chupa inataka kutoboka. Ingine iongezeke kutoka kwa hewa. Kwa sababu unapenda Raila Amolo Odinga. Unapenda Martha Karua. Unapenda viongozi ambao wamesimama na azimio. Lakini kwa sababu kuna adui mwingine anaitwa Wajackoyah, na ulikataa bangi watu wazivute. Na Wajackoyah anakuja anasema watu wavute bangi. Bwana, huyo Wajackoyah msulubishe. Hatuna na yeye haja. Tuko haja na Raila Amolo Odinga. Hatuko haja na Wajackoyah, hatuko haja na Ruto. Tuko haja na Mheshimiwa Raila Amolo Odinga. Bwana, tawala nchi yetu ya Kenya. Kuna watu ambao wamepanga mipango duni. Lakini kwa sababu ya neema yako, Bwana, utawaacha Raila Amolo Odinga. Bwana, saidia Raila Amolo Odinga. Bwana, mkumbatie. Bwana, muguse. Mupe neema. Wajackoyah amevuta bangi mpaka amechanganyikiwa. Bwana, hatuwezi mkubali katika nchi yetu ya Kenya. Asante, maana unaenda kutenda mambo ya ajabu kwa Mheshimiwa Raila Amolo Odinga. Popote atatembea na ile timu ambayo ako nayo, Bwana mtawali. Na ni katika jina la Yesu Kristo naomba, nikuwa nimeamini.